Nikabahatika kupata saa ule bwana alinioa. Yeah. Sikutaka kujua ni mlevi ama ni nani ama ni nani. Nilimfuata tu. Bora tu nimemchagua. Mm. Sasa pale ndio niliingia tena kwa shida. Nilikaoleka na mlevi. Baba watoto wangu sasa. Alikuwa miaka ngapi? Atakuwa tumeacha. Alikuwa akinioa alikuwa 23. Okay. 23 na mimi nilikuwa 17. Okay. Sasa nikaendelea tukakaa na yeye lakini alikuwa mlevi. Sijui anaitaga didi nini. Ule anaamka tu kila siku. Sijui ni didi yo ama ni nini kwenda kukunywa. January to January. Nikabarikiwa na mtoto wa kwanza na yeye. Nikabarikiwa pia na wa pili. Sasa ajua ile ulevi, maisha yake ni ya pombe. Hizi pombe mbaya chakari chakari. Aliumia na kachomeka maini. Liver. Yes. Ajua ile pombe. Yes. Akakuja akatuacha 2002. Sasa kuwacha 2002 nilibaki tu bia bado mdogo, nilibaki na miaka 23. Kuna watoto wawili sasa. Na watoto wawili sasa nikujika kamua sasa kulea, siko kazi, mama nyumbani nimebaki na watoto. Na uko na sisters ama brothers? Brothers in law walikuwa na sisters in law, but sasa yeye ndiye alikuwa kitina mimba. Na wako je your own sisters and brothers? Wangu sasa wako nyumbani huko Kajiado West na hii ni Kajiado North. Okay. So niliendelea kukaa. Sasa huko nyumbani pia singerudi. Nikakaa lakini bwanangu sasa alikuwa at least baba aliwaachia shamba. Okay. Nikakaa pale kungangania haki yangu. Pia nikaingia dhuluma ya ndugu my brothers in law. Sasa ile niko mdogo, msana ametoka ushago, hakuna kitu anajua, anataka kuninyang'anya shamba. When all that is going on, your husband is still alive? No, alishafariki. Juu ya sasa the liver alcohol liver. Ndio aliungua maini akafariki. Sasa nikabaki sasa kupitia dhulma ya brothers in law. Juu ya mali. Yes. Mungu so you were a widow at 25. 23. Na watoto wawili. Yeah. Mimi Mungu alinijalia tu na nasemaga ni neema ya ni wisdom ya Mungu. Kwa masomo sina masomo. Lakini nilijaliwa nikaona wamenisukuma sana, baba yao aliacha ameogaia kila mtu pisi yake. Baba alikuwa mzee, unasikia bwanangu ndiye alikuwa last born. Nikaweza kunyang'ania haki yangu, nikaenda kwa machifu akasamoniwa. Na pia kuna step brother alikuwa mzee, sasa ndugu yao wa mama tofauti, akaambia chief huu msichana apewe mali yake, baba yetu aligawa mali yetu sawa, kila mtu sawa. Kwa hivyo hapo nikapata nafuu, nikapata mali yangu. Lakini ilikuwa pia kuna ile dhulma, angekuja tu mmoja anaanza kunipiga. Kuna mama rafiki tu jirani alinipata tu akaniambia nitakupeleka fida. So ulikuwa unaishi kwa boma? Kila mtu alikuwa boma yake, but atukai mbali mbali. Yes. Sasa jua ile sasa kwa nini msichana akuja aridhi? Yes. Nikawa kuna mmoja ambaye sijaisahau lakini bado namuombeaga Mungu. Alikuja akanichapa sana, na si bwanangu na hakuna kitu tunapigania. Ni ile tu unapigwa kwa sababu wanataka nini? Mali. Na mimi nikasema sasa siwezi rudi nyumbani, ndio watoto niko na wao na mali ni ya baba yao. Sasa either nikufe, nikufia kwa hiyo bomo anipige. Yuko na wakati nitoroka wania bwanangu akiwa hai. Na sio bwana ananipiga, ni ndugu zake. Akiwa hai. Akiwa hai wakamletea bibi mwingine, kwa sababu walipoangalia wakaona huyu hawezi toka, hawezi fukuzika. Unajua ukishakula shida unakatalia mahali. So mimi nilikuwa nakatalia kujusa, nasema hata nikienda kwetu nakumbuka yale yaliyopita ya nyumbani, siwezi rudi huko. Ikabidi sasa nimekaa pale nikasema nikufia hapa na watoto wangu. Na hiyo wani ulitoroka, ulitoroka ukaenda wapi? Nitorokea kwa nyanya yangu mwenye kuzaa mama na watoto. Kuna marehemu chief alinipata kiseria na watoto, akaniambia nataka leo urudi kwako. Niliporudi nikapata nyumba yangu iko na mke mwingine. Na akasema huyo mke akakimbia na akaitana, akasema kujeni. So walipokuja walianza kuniita mpaka hata mchawi ndio nitoke. Chief nakumbuka alikuwa retired chief, akanibeba kwake. Ndio sasa akaenda wakakutana, pia alikuwa anakunywa pombe na bwanangu. Akaenda wakakuja na bwanangu. Ndio akamweleza, akamwambia unatolewa watoto wako kwa boma. Kila mtu ako kwake na watoto wake. Wewe umefukuza hao watoto wako wawili, hauna watoto wengine. Ndio akarudisha fahamu. Ndio the following day nikarudishwa na mama wa chief na chief mwenyewe, tukaingia kwangu. Na mke mwingine akaenda wapi? Sasa mimi nilipoingia alitoka. Si alitoroka. Akatoroka.
But akutoroka ilibidi amemchukua saa bado mama yake ndiye alikuwa amuuza pombe. Mama yake ndiye alikuwa anauza pombe. So akaenda saa akawa anaishi wapi? Nitakuwa naona bwanangu mara kwa mara. Na hata akija ni furugu anataka kunipiga tu, Na mimi nikamwambia sitoki huku na watoto ni wai boma na sitoki siendi mahali nyingine. Pale ikafika saa Yusaa, ile mahali anaishi ni depot, ndio pombe inapikio na nizi pombe haramu. Saa ilibidi mshoe maisha yake ka, kapoteza maisha juu akuli. Kuamka ni pombe, mchana mzima ni pombe na hata hatuwezi muona. Kwa sababu hata watoto akilia, tunataka kuona baba. Tuwezi muona, juu ni mlevi, hata nikienda kumtafuta ni fujo. But alinipa amani ya kuniacha wapi, lakini akija nyumbani ni vita. Ikafika mahali, sasa anafikiri ile shida ikamlemea, akarudi nyumbani. Tukaka kaadmitiwa Kajiado hospital akipona tu kidogo akija sana rudi ile pombe ilibidi same admitiwa tena Kenyatta ndiye akakuja ka maini ikawa imeoza yote. Alikufakiwa miaka ngapi? Alikufakiwa 26. Alifariki akiwa 26. So ukaachwa sasa kupigania sasa ni mjane kupigania right ya watoto wangu na mimi mwenyewe. Ndio huyo mama pia aliona ninadhulumika akaniambia sasa itabidi hata kama kwa chief wamerudisha title deeds wamenipa nikaenda kwa FIDA ndio nipate amani. Nikaenda FIDA wakanifungulia file ikawa sasa wakatuma barua kwa machief nikapata pia at least amani. Lakini